Kweli huko hapa kwenye familia ya huyu ndugu, kwanza kabisa ndugu yake si polisi. Ala. Ndugu. Click and remember to subscribe, that's it, 200k subscribers, and show kwamba hii video inafikisha 1k likes na tujue kunaenda vipi. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, niko na watu wawili hapa kwa kamera. Mtu wa kwanza ni daktari na kakangu hapa ambaye aliweza kutoka UK akaweza kufika Kenya nikamfanyia leo test na hakukwenda vizuri, na tuko hapa hivi kuweza kujua kwamba kunaenda vipi, na pato ameweza kunitafuta hapa hivi. Hii ni baada ya kwamba amekuwa akizungushana na kakake kuhusu vitu fulani hapa hivi, akaniambia kwamba angetaka ongea na daktari aweze kumsaidia. So nikatafuta daktari akaongea na yeye, na daktari kwamba akasema kwamba anakuja hapa leo aweze kutupa majibu. So guys, ensure kama una cast tuned hadi mwisho, usitoke. Ensure kama una like video na uachilie comment yako hapa hivi. Pato, vipi? Hapo hapo. Uko fresh? Niko fresh kabisa. So leo umenitafuta hapa hivi, kaniambia kwamba ungetaka tuongee hapa, nikakwambia basi ni vyema tuweze kuongea na hapa hivi na mafans wakiweza kutuangalia hapa hivi na kutufuatilia, tujue kwenda vipi. So uko na lipi la kusema leo? Oh, mimi sina mengi la kusema, mengi ya kusema, lakini nimekuja nikaona kwamba nimejaribu kutumia njia hekima na njia ambayo inafaa kutafuta brothangu ili tuweze kuelewana na tuweze, yani azin, aweze kunieleza kwa ukweli, lakini nimekuja nikaona kwamba kuna vitu ambazo anaficha. Haniambii tu ukweli kabisa, hayuko wazi. So nimetaka kujua mambo na nyumba, mambo na documents zangu, mambo mingi tu, hanifunulii ukweli. Sasa ndio nikasema kwamba nikaamua kwamba nikutafuta at least. Kama unaweza ukaniangalia njia nyingine, nataka kutafuta daktari nitafutie, ili tukaweze kufanya nini? Nikaweze kupata kujua vitu kupata vitu zangu na nijue pia ukweli uko wapi, kwa maana kitu imeniaffect kwa muda sana. So last time nakumbuka tukiwa ninyi ni kwamba tuliweza kumfanyia aloes test na haikuisha vizuri. Mwanzo aliweza kunikamata, na aliponikamata I expected kwamba angenishika basi anipeleke kwa police station, lakini hakufanya hivyo. Alinichukua akanizungusha akafika kaniibisha mbele ya watu vibaya sana, jambo ambalo lilikunifurahisha, lakini nikasema mwanzo ni kazi yangu naifanya, it's okay. Nikamwambia kama niko na makosa nichukue kwa police station basi tuende huko. Basi mwanzo umesema nimekukosea ama jambo lingine, lakini yeye hakufanya hivyo. Akanizungusha, mwisho wa siku akaniachilia. Nikakupigia simu ukaniambia kwamba pia umeanza kuona ni kama kakako, ni kama kichwa chake kinaruka. Basi mwanzo ikifikia mahali anafanya hivyo ni jambo ambalo si la kawaida, na ukasema utafanya vipi? Nikakwambia basi acha tumtafute daktari anaweza kukusaidia, nikamtuma kwako. I think umeleza kuongea naye, sio? Tumeongea, tukaelewana. Na pia ndio maana tunamuona amekuja. Nimejaribu niwezavyo niongee naye na uzuri amekubali ili tuweze kujua ukweli. Daktari, mambo vipi? Poa sana. Na tumai imechukua karibu mwezi mzima sijaweza kukutana naye. Kazi ya pale na hapa. Ulikuwa umeniambia umeenda Kongo. Kongo kwa vipi? Huko kuko swali. Unajua shughuli zangu ni zile za kuhudumia watu. Kwa hiyo nilitembea kule kwa sababu kulikuwa na client wangu walikuwa wanataka niwashughulikie. So nilienda kule na nikawashughulikia. Sasa ndo huyu mimi hapa nimerejea. So kakangu hapa hivi, I think uliongea naye. Niliongea naye. Alinieleza vile hizo shida zake, vile mambo yako kwa familia yote. Na unajua sasa nimekuja nimwambie vile sasa mambo yanaendelea pale nyuma. Unajua behind the scenes kuna vitu hajui yeye. Lakini sasa mimi daktari unajua nina uwezo wa kujua mambo mengi sana. Kwa hiyo nimefanya yale mambo yangu ya kawaida. Na nina majibu kwake. Na yeye nakumbuka the first day aliweza kutoka UK aliweza jamino limchukua. Ndugu yake akubie vizuri. Ndugu yake ni polisi. Ndugu yake ni polisi, so aliweza kuja tulimfumania na mke wake kwa kitanda, jambo ambalo si nzuri, na kujaribu kuongelesha hataki kuelewa, akakuwa ni mkali, hakutaki kutusikiza kabisa, hataki kutuelewa. Ndipo ndugu yangu hapa hivi pato aliweza kuniambia kwamba kuna documents pia alikuwa amemwachia, alikataa kumrudishia na vitu vingi. Unajua ukiwa nchi za nje unaweza kuna mpia ndugu yako anakuambia niweke hizo vitu juu unamwaminia. So I think umeongea hayo pato, muliongelesha yote ya tuliongea yote. Na kweli documents zangu amekataa kunipea.
ambazo si hata nimekata kunipea but alizificha kwa lingana vile nimeangalia tukiangalia hata pole ule mke wangu pia Faith mnavyomjua it's like nikimuuliza about documents pale ziko ananipeleka hivi hivi akakuja kugundua kama ni kama alipatia brother yake brother yangu na kazificha so ni vile niongea daktari akasema kwamba akona uwezo wa kufanya ajua kwamba kweli brother yangu ndiye alificha hizo vitu so documents zako ulipatia Faith ama ulimpatia ndugu yako documents zangu zilikuwa zimebaki kwa nyumba yangu na mke wangu na Faith lakini sasa nikiangalia nilijaribu kumuulizia hapo alikuwa ananichenga chenga na penye nilikuwa tumeziweka haziko but nikakuja nikaelewa kwamba kuna siku pia nilimpigia simu akaniambia unaniuliza mimi si wa familia yenu so ulisema hunitaki uliza brother yako so Faith zako. Kwa sasa mko naye bado hatuko naye Allah bado tuko naye yeah hatuko naye sasa vile aliniambia kwamba atiniuliza ati mimi sio ni uliniambia kwa utaka familia yenu vitu acha kuniuliza vitu zako uliza brother yako so that means yeye akitoka ni kumaanisha natoka na vitu zako sasa kurudisha basi vitu zako alafu atoke okay sasa unajua mambo ya wanawake mnaelewa vizuri kabisa wakati wa kutoka huanga anataka kutoka na kile kitu ambacho kitakuuma zaidi so niliona kwamba lazima achukue kile ambacho kitakuuma zaidi maybe kitafanya umfuate so hizo ni baadhi pia vitu ambazo maybe alijaribu kufanya uwezo ili ziweze kukosekana ndio ndio nikuwe na njia kumtafuta tafuta yeah nishakupata so daktari I think ushaelewa na ulisema kwamba ushafanya hizo kila kitu na unajua kila kitu sio naelewa ulikuwa ushamwambia ushamwambia anything Hapana. Uh-huh. Ilikuwa ni mweleze leo. So ndio tuelewe sahihi. Haya saba. Unaweza kutuambia tujue kweli nini? Kweli huko hapa kwenye familia ya huyu ndugu. Kwanza kabisa ndugu yake si polisi. Ala. Ndugu yake si polisi. Si polisi. Hiyo ni mambo tu ya kujiekea, yani kujificha tu, kudanganya danganya pale na hapa. Ndugu yake si polisi. Ni hiyo ni vitisho tu. Allah. Watu nasikiza. No wonder that guy alinishika kunishika kunipeleka mali nizungusha akaniibisha ibisha akaniachilia. So nilimuitisha idea akataka kunipatia. That means ni imposter tu. Kwa hiyo mambo yanachemka. Mambo mingi sana yako. Na huyo ndugu yake si ndugu. Najua jina ndugu yani ni mtu saidi ya rafiki. Damu mtu wa damu yako. Kwa hiyo sioni yale mambo anafanya sioni kama ni ndugu kwa sababu tena kwenye familia ya huyu ndugu yangu. Nadhani huyo kijana nyumba ya huyu kijana ndiye ameitawala. Yeye ndiye amemiliki familia ya kijana. Jamani ana amemiliki familia azin okay sijaelewa hapo daktari unaweza tuelezea tuelewe najua ni vizuri tu nyumba yake tukisema nyumba ya mtu tunamaanisha kuwa familia yako ile bibi na mambo yako yale yote kwa sasa nyumba yake sasa kwa hiyo inamilikiwa na ndugu yake ndugu yeye ndiye anaimiliki hiyo nyumba sasa hiyo ndo namaanisha nyumba ya kuishi nyumba ya mjengo ama familia hiyo familia familia ndo nyumba sasa. Sasa anaimiliki. Yaani kwa ufupi ni kama ashaniondoa kwa ndio kama sasa mwenye hiyo nyumba. Yeye ndo mwenye familia. Ana control familia. Okay. Wa. Sasa kwa vipi? So kuna lingine kweli? Daktari, tuweza fanya vipi sasa? Unajua sasa mimi nimekuja hapa kufichua siri. Ndio yeye kaka niambie anataka nimsaidie vipi kwa sababu singefanya lile jambo la kumuumiza ule bila yeye kuniagiza, kuniamuru, kuniambia kuwa sasa nataka umfanye hivi kwa sababu unajua amenikosea si vyema amefanya. Sasa mimi nimekuja yeye ndiye ataniambia kila anataka tufanye kwa sababu mimi kazi yangu ni ile ya kuambiwa fanya hiki. Na mimi nakufanyia vile unataka. Pato. Okay. Yes. Ungetaka tufanye vipi? Hivi ni bana mambo ni makubwa bwana. Pakata na ala na ndugu yako, ni ndugu yako, ni ndugu yako. Okay, mimi ni ndugu yangu siwezi kataa. Na siwezi taka kufanyia kitu cha kumwangamiza. Cha muhimu kama naweza nikampigia simu kumtafuta njia kama tunaweza tu kuja. Anieleze tu mimi sitaki kuumizana na yeye. Unajua tu vizuri kabisa from the start ningetaka kumuumiza ningemuumiza vibaya. Ama ningemfanyia kitu kibaya kwa mambo makubwa ambayo amenifanyia ambayo si mazuri. So siwezi taka kusema kwamba at maybe daktari afanye kitu ya kumuumiza ndugu yangu. Mimi najiona naona kwamba sitakuwa nime ndio imenifikisha kiasi cha
cha kufanya kitu kama hicho. Lakini sasa siwezi taka hivyo kulingana na moyo ambao niko nao. Ninataka naweza taka maybe nimtafute kama anaweza kuja tu anieleze ani na document zangu aniambie ziko wapi. Naomba na nyumba yangu pia. Yaani acha tunayo tu. Njiumi sitaki hata kuumizana naye. So that's a good thing. Kuliko tupoteze muda basi. Enda mpige simu tuone kama anaweza kuja hapa tuongee. Daktari utakuwa hapa hivi ama itakuwa sisi peke yetu? Hiyo naomba iwe nyinyi. Ndio mkiamua mniite, mniambie sasa. Haya sawa. Pato. Yes. Try kuongea naye basi. Mpige simu kwanza, mpigia saa hii. Tuongee naye. So guys, acha nimpigie simu. What will do? So disappointing. So disappointing. So guys, wacha tumpige simu akuje hapa hivi. We try. Tuone kama tunaongea na yeye, tuone kama atakubali kurudisha vitu zake.